Adresse mon sous-souté. Kaka ne sika babota ki vewe. Okokuta tatana mama na yeba kozela yo. Oh,
Tafadhali kwa heshima ningesimama tuanze na maombi. Yule ambaye anaweza kusimama tafadhali ili tuweze kufungua na maombi. Tunasikilizana tafadhali tusikilizane. Wale ambao wanaweza kusimama tufungue na maombi. Karibu maombi. Shukuru Mungu hai. Mungu wetu mwenye nguvu na mwenye uweza. Hakuna aliye kama wewe Baba yetu. Tumekuwa mbele zako umati wa watu. Tuko hapa tunangoja uwepo kutoka kwako tuzunguke sisi sote. Zunguka watoto wetu, zunguka wa mama na wa baba na wengine wetu wangali njiani hawajafika, uko pamoja na wao. Asante Yesu kwa sababu tuwe kwa utulivu. Ukae na sisi hapa. Tunaomba uwepo utuzunguke. Zunguka wa mama na watoto wanapozurura zurura nje, usiwe na lolote kitawagusa. Asante Yesu kwa sababu utatubariki sote kwa jumla, kwa jina la Yesu Kristo. Wakati tutakula chakula utakibariki, kinywaji ukibariki, watu wote wabarikiwe kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Sasa tunasema wale wanakamati wa Buffalo, kuna viti pale mbele, mkuje hapa kwa viti vya meza ya hapa. Mwache viti kwa watu wengine huko, viti viko wazi hapa. Viti viko wazi, wale wanakamati wa Buffalo tunawaomba mkuje huko mbele. Na mbele tuendelee na mambo yetu. Jamani, tunawaomba leo ni sherehe. Lakini kama ni sherehe, tunayo pia masikitiko. Tunayo masikitiko ya kuwapoteza wa ndugu zetu wa Bondo hapa Itasini. Tuko na masikitiko, ingawa tuko na sherehe, lakini pia tuko na masikitiko. Kwa hivyo nitaomba watu wote kwa heshima yao wenzetu waliotuacha, ambao mmoja wao amezikwa leo huko Texas. Tumepoteza wa ndugu zetu wawili. Hata niangalie majina yao. Kwa heshima ya Angeta Mwenda ambaye amefariki pale Texas na amezikwa leo, na kwa heshima pia ya dada Mawazo Ekyochi, naye pia ni mama ambaye ameacha familia kubwa pale Michigan. Kwa hiyo tunawaomba tusimame wote tafadhali, tusimame wote, tunatoa kofia, tuwe na dakika moja ya kukaa kimya. Tusimame, tulizeni watoto wenu tafadhali. Tusimame. Kwa heshima ya ndugu zetu ambao wametuacha, tuwe na dakika kama moja tu ya kuwakumbuka ndugu Angeta Mwenda ambaye ametuacha leo. Ameenda kaburini. Na mama Mawazo naye hatujajua wakati atazikwa, lakini mtajulishwa. Basi tukae kimya kwa ajili ya ndugu zetu wa Mungu. Naomba upokee roho za ndugu zetu Babondo ambao wamefariki hapa Texas na hapa Michigan, ili wakae mahali pema peponi. Amen. Haya, sasa ni wakati wa sherehe yetu. Sasa tunaanza rasmi sherehe yetu.
wapenda tunasema wale wageni wale wa wale wa kamati wote wa Babondo vitu ziko wazi bado. Kwa nini mnakaa huko ma? Tunakwenda kasi zikuwe ndogo na kasi ziko. Endeni huko kwa. Ingieni sasa, karibuni jamani, karibuni. Mambo yameanza, sasa ni wakati wa kukaribisha wageni wetu. Tuko na wageni kutoka sehemu mbalimbali leo. Kwanza tuwakaribishe wageni wetu ambao wametoka sehemu mbalimbali. Tuko na wageni kutoka Yurika. Wameingia tayari. Wale wageni kutoka Yurika, wasimame tuwaone tafadhali. Wageni wetu kutoka Yurika, wasimame. Wameenda wapi? Iko wapi mama? Nimeona mama ambaye ametoka Yurika. Mama, fanya mkono hivi wa kuona. Fanya mkono hivi. Tuone ule mama wapi. Mama wa kutoka Yurika mgeni. Uko wapi? Kujeni, hakujeni. Nini wasichana mnaikalia huko hivi? Ule mama ndo naonea huruma, labda miguu imechoka kutembea. Mkote wa waona. Kujeni. Kuna mwingine kutoka Yurika? Na nyinyi watatu. Mwingine gasa ya kwe. Basi mujitambulishe kwa hao watu hawajua. Babondo, washibeni, unatoka wapi? Sawa sawa. Kuna wale kutoka Rochester wamekuja kwetu. Rochester. Kuna wageni kutoka Rochester. Nimeona sura ya Rochester hapa. Hata wakuje na wao muone. Rochester. Ndugu zetu kutoka Rochester. Rochester. Hawako? Okay. Sasa wacha tuwakaribishe watu majirani wetu. Wacha tuwakaribishe sasa majirani kutoka Pennsylvania. Jamani, tumewakaribisha sana. Karibuni wa ndugu zetu kutoka Pennsylvania. Simameni hapa msimawaone. Msimama waone. Ni kama mmeshirika jamani, atoma polo wakole ma lole inoma ni musaka ya amu kenomba nomba kato sambila nobe sinemba otu mtu a undao nami tiangabi umoro ose elewe wakole ma makaribu mabucho wakaribishwa Buffalo. Paola Mpusuku, kamusi mwone papa alo. Sawa, asante sana. Sasa, kuna wamama wote watacheza hapa, wamama. Hii, Babondo, tunaisema,
Ebondo ni mafundisho ya kufundisha watoto wetu mila na desturi ya Kibondo. Ya babembe babondo bana taba mangwibili. Tato ina nose eko miseki ya batu ba bakisasa bulu. Tuma ngo kipa na chito nyembu na bana bamone bila bitu mina babondo. Ebo bantu wa kumina bili. Inde o choba mama o lea bale ba mama bulu tu inina Ebondo. Na we tutu kipa na ane. Inde naona ba mama bale ba bafa. Bale ba bafa ba shekenene ano ba mama atai omi. Basi kenene ano baba sile chona ba mama ikemba bala vinyangivu ba bale muhintu akira bisuba bala ba mama baba fa mama presidenta mama presidenta mutwe otwe ono na bake ba mama batano DJ wenga muziki bale ba mama wakundi wakupeze karibu. Sasa
acha wa mama watu onyeshe vile asili yetu ya kibembe wanacheza. Oye mama, oye wabu kwa mwana itoje la zonzonero.
Ojina Niki Uchiba, Martin Hussein, Ine Secretaire, wa Emo'ya Babondo Iri, Pennsylvania, na kwa shukuru sana kwa kweli kuipata mwaliko wenu na itoma toleano. Ine, nile mshimuma, ma mshimuma na tata mshimuma. Ok, na shukuru. Secretary pamoja hivyo na nyatana ke aleano ana imana ya unge Ebu na mua ebu washaso ela elete washaso ela elete I am a man. Karibu sana wetu na vituo vyetu ndani karibu ya wenu. Asante manga sana. Benu na mwenu. Ano nile na wane konseye na achwa na ake. Heo mwenyeo aleo anaswa atende. Aleo sa aiko tende. Mosele ovo kabisa. Mosele kianga mwaole na mda mosele ovo. Na moewa, bidewa,
lakini wale mama wetu alibashika oboko tamamo na hatari ya oboko washika kuso itabire na binyo oboko yo wako bi inde tole kelele kidogo bile mbole msa mama male sawa sawa asante sawa tauna pastere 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 tu venio na ano aoni nebe gangale gangale Pastor and Daka, or then I believe Karib, Karib, or in every neighbor. Yeah!
Yese, Champs-Élysées na Mbinza, Mapasa de Kisha, Sandra Mwanza. Shukuru ada ichalo mbakala niki tobo ubu ule toshiba manga kweli. Ngo mtole
tena. She died in a killer.
Tenda vino mungwe Palanga tamone a Chai fatere tenduku yeto leo prizo Maiko kabiona Dolare makana mavele Ma omi matano Na chisato Na oli omi nelo kartani Tato atenda kwa awa Nga wa shika umboka Ibo nande ingia Tato atende elo chino chitomona Mwakole Mwakole Makole, oruma be eselim batatu batuba shita keselim katango be eselim batungwe be eselim batuba tenge basile asebe tenge biabo ata alu yana chata ku yana mui mane mui eselim babeno ko to tenge tush tango oya bilim ni macha enda tabonye ora era wa soma obe osha soma inyonje volanda ma Dola bonati, dola botano ya.
I don't Mama, Mama, to my man, Iman, Iman, Waluba, ube, waluba. Onya, ube.
baine na lo baine bela ya uma uli ya uma uba rubangira walo bela emtane na ne chocho shamonine undangira walo ba ube walo ba ube cheche walo ba ube walo ba ube Usaule biose ubakumba Bakumba miyeke basoshi ya ya he Kabiliwe na mwami yeso Waloba ube waloba Onya ube adebendi Tane waloba ube waloba Onya ube adebendi Cheche ya ya he Naluba hine naluba Onya hine adeyesu Cheche ya ya he Naluba hine naluba Onya hine adeyesu Ese mwakangwa ya ya he Ese mwakangwa wa ya ya Ese mwakangwa wa ya ya he Ese mwakangwa benu Wakangwa he Wakangwa wafunga manga Ese wakangwa ya ya he Kabala Valeli Benda Bango Acid Lengelo Bango Bayoka Kite Alekanga Bango Le Club Na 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 Mame Nana Koti Atembe Somoe Bae Bistaki Bango Biso Bango Longo Suma Bango Bayoka Kite Mystic Valeli Benda Bango Michel Bukasa Bango Bayoka Kite Alekanga Bango Yo kango suma, yo kango suma, yo kango suma, te volo. Bae bisa ki bango biso bango, longo suma bango bayo kakite. Bienveni kindongo. Misti, baleli, benda bango. Bango bayo kakite, ale kanga bango. Nasa iko ye ye ye. Bimba! Oya kotele mabina tenanie Bae bisa ki bango biso bango Longo suma bango bayo kakite Yuda matingu Misi, baleli, benda bango Bango bayo kakite aletanga bango Chochori mama na sasha Son excellence atuana